Uhali gani shabiki wangu, karibu tena kwenye channel hii ya Fema Love Media. Hapa ndipo kituo cha habari motomoto za wasanii wote Afrika nzima na Afrika mashariki. Shabiki wangu, kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kuibonyeza alama nyeusi iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ndipo uweze kupata video zangu kila wakati ambapo nakuwa nazi upload. Kama wewe ni mwenyeji, karibu sana, comment, like na kushare video hii. Pia kumbuka kuitazama video hii. Haya, kwenye video tunavyomuona ni Wemasepetu. Na Wemasepetu alikuwa ameweza kufanyiwa birthday surprise na mpenzi wake kwa jina la Whozu. Kumbuka wawili hawa wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sasa, na wawili hawa wametokea sana kupendwa na watu. Watu wengi pia wanafurahia uwepo na ukaribu wa Wemasepetu na mtoto yule wa Whozu ambaye aliweza kumzaa na mzazi mwenza kwa jina la Tunda. Wemasepetu huwa anampenda mtoto huyo na kumlea kama angeweza avyo kumlea mtoto wake. Kumbuka Mungu hajaweza kumbariki Wemasepetu na mtoto wake hadi kwa sasa, lakini hilo alijamfanya yeye na mpenzi wake kutokuwa na upendo baina yao. Na Whozu alimweza kumletea keki ambayo inaitwa Black Forest, ambayo ni keki ambayo Wemasepetu mwenyewe anaipenda sana na inakuanga favorite yake. Na kama umekuwa ukifuatilia wawili hawa na kama umekuwa ukiliona penzi la hawa wawili, shabiki wangu, naona kwamba penzi hili linaelekea wapi. Naona kuna matumaini kwenye penzi hili, ama ni penzi ambalo litakuja kuisha. Sasa shabiki wangu, acha tuombe kwamba mapenzi haya yaweze kunoga na yaweze kufana kwa muda mrefu. Shabiki wangu, asante sana kwa kuja na kuitazama video hii. Maoni yako ni yapi katika hii video yangu? Naona una suggest kitu kipi katika video hii, shabiki wangu, kaweza kucomment hapo chini kwa comment hapo section. Kumbuka pia nawapenda sana mashabiki wangu, na nimeweza kutengeneza video hii ili muweze kusubscribe. Kwa hivyo hakikisha kwamba una subscribe kwenye video hii, pia una like, una share na wenzako, unaonyesha wenzako pia wanaweza kusubscribe. Ha, shabiki wangu, nawapenda sana tena. Kutane tena katika video nyingine, wakati mwingine nakuwa na upload kwenye channel hii. Kwa hivyo